Karibu, karibu, karibu ni tena mu YouTube channel yangu. Yoyote ataona YouTube channel, click, like, like and subscribe. Yoyote ataona. Ba mama nanga ba bonjour, ba bonsoir. Ba bat mama nyo soso komoni video nanga like yango, subscribe, subscribe, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Eza petite sœur nabino lisusu mwebi soki nga na koti lo baka makambo eza laka. Nga lisusu lelo na koti. Na koti na masolo nini. Na koti lelo na masolo ba mama na ba papa. Leo naingia tena mnajua kama naingia sema maneno iko. Leo naingilia tena maneno ya bazazi betu na maneno siye ba jeune fille. Leo na kia tuna mafundisho kidogo sitagawia sana. Mnajua kama naingia tusema bombe na bombe. Nilisema niko tujuenu tufundishane kidogo kidogo inye bazazi balishundwa kutufundisha. Na mie dadenu nikuwa na bafundisha, nikuwa na baonesha. Sio vile bandugu yangu. Sibote bali tufundisha na seba ingine tufundishe ba ingine. Leo ni, today I came again, you guys, when you see my video, like and subscribe. Everyone, when you see my video, like it and subscribe. Welcome again to my YouTube channel. Today I came to talk about the parents. Lelo na yeko lobela po na bapara na bison. Leo na kia kuangelea juwa bazazi yetu. Sita ongea mingi na ingia kidogo tu ni ongelea. Leo ni nimeingia kusema juu ya mafundisho yetu sio bafie ba mama mingi biko na ile ma probleme ya kututuma kwa babu nyumba batufundishe makitu ingine bana ficha watoto wakati mtoto anaenda kwa nyumba hajui kitu ingine ba pare bele bazana ba probleme babomela bana mwana ile akiena na libala ezana ba biloko mususu bino ba para mo ibisaka biso te ere to koma kuna na libala to e baka biloko wana te is another stuff when the girl the marriage is another mother they don't teach the children they feel so scared to say to the children like this they are very scared to say everything is another mother too they don't know is another mother they know just I'm trying to explain small and I'm gonna mix Swahili and the English. Ninarudia tena wakati kama mnaona mimi nafika sema maneno iko mnajua tu nipekeni. Nimefika leo wazazi wetu mko na maerere leo naingilia ba mama. Nie mko tayari kututuma kwa mabunyumba. Lakini kuna mavitu mingine mingi ya mjui na iko na mavitu mingi mnaficha watoto juu ya haya. Na wakati fia naingia kwa nyumba juu ile kitu binaleta matatizo. Ilisema paniko juenu, ndakia kusema, ndakua nasema tu moya moya. Naza awa, leloswe momo na koti, zana mama kama mususu, ba fie mususu, so ba koti libala ba mama. Mwazana ba probleme mbombe la rabana ba sekre. Eza ba mama mususu pe ba yebi, ba mama mususu pe ba yebi te. Mwakota abiso na ba erere mwako ya makasi na libala. Soko yebi te lukata mwama mwako boyamo nisa mwana na yo. Nenge nini mwana soko kena libala ilingo sala. Nini osala na libala na yo. Nde yango nga lelo na koti lisusu. Is a lot mother. Is a lot mother. They keep the secret to tell their children. Is a lot stuff another mother. Is a lot people they don't know. Is another people too they know. They don't feel like to tell the children because they're very scared. How I'm gonna talk to my daughter? How I'm gonna tell him like this? How I'm gonna tell like this? Me, your sister is here today. I'm gonna try to tell everybody. Every girl they're gonna see the movie, they're gonna see my video, not a movie. Every girl they're gonna see my video, they need to learn from there. The one I know and the one I want to share with my sister and then my mother. And kama leo nye bazazi munachaba feba mingi biko ma probleme ya bunyumba. Leo mina siniku nataka kusemelea jua kitanda niku naguza mapwe ya kule. Ya kati mamboga mnataka mjue mukoprende juu ya materme ya watoto wetu bana tufataga sana kwa YouTube mnajua to wakati mama na papa banaendaka kuenjoy nini njoo napitaka kule nye pekeno mnajua kama mecho nafanya hivi sema masolo ya utamu njoo napitaka kule sio vile leo nimefika kuambia bazazi jua nini mnapenda kuficha watoto masekre mama kama ujue ile masekre nyingine tafuta mtu afundishe watoto mtoto wako. Mwana na yo obombela iba sekre moko. Ere mwana obimana mubali. Aibi eloko mususute akosala. When your daughter is going with the husband, you don't know what he can do. I'm not gonna say everything because children they watch this video. You guys, you're gonna stand, you're gonna
check just my point, how I'm talking. You guys, you need to have sense and to know there is talking about this and this is gonna talk about this. You guys, you need to understand. And it's a lot mother when the girl they go there in the bed will have after jiggy jiggy. You guys, you need to understand the jiggy jiggy is what I'm not gonna say with the I'm not gonna say with English because it's heavy for me and the children, a lot of children they're watching my video. Just you guys need to know jiggy jiggy is what you guys need to understand what is jiggy jiggy. Ba mama mingi, muna tufiche le masekre, apre fie kutoka na bwana yake. Fie inataka fanye nini? Mama, kama ujue le kitu, tafuta ta mtu mwingine akuoneshe. Babwana banakuwa bana complain. Babwana banakuwa bana complain. Iko na bafie mingi. Bazazi bana bafiche le sekre. Bazazi bikuna sikia haya. Ya kuambia batoto yabo ima sekre. Apre kutoka na mwanaume. Bibi ya mfia nafanyaga hivi. Musana nafanyaga hivi. Juu mwili yake ikwana. Wakati atamaliza kukunya supu. Hivi mwili kwe hivi. Bazazi mingi. Ba mama ibele muko Moko kukate kwa hibi sabana na bino apre ya kubimana mbali. Mwana mwasi asala kandenge nini. Bafie ebele bazana ba erere wana. Siko ngande kuna bino. Nalobaki na otika bongote. Elingi bana ba yeba. Biso peto suto boti boti. Nga peka la mingi tena kukoli sa mwana na ngao kome wana 14. Elingi tolo bela bana na biso. Baba ndako yeba. Mwana na yua mwasi ya kubimana mbali bo. Ayebi apre kubimana mbali wana. Ayebi komi pangusate. Mutoto wako atatoka na bwana. Mutoto ajui. Unashaka muficha masekre. Apre kutoka na bwana yake, mwanamke anafanyaka na muna gani. Nye bazazetu unasaa shindwa kutuambia kitu. Bafie mingi abajue kitu. Bafie mingi. Munaficha batoto benu. Ukuno na fie mzima apre kuchimula supu apre kutoka na bwana yake hajue namna kujipanguza unaona fie apre kukunya supu na bwana yake apre kuenjoy mwili na mwili mwanamke analala na maya bwana mgulu analala na ile mai mungulu hajua afanye nini hajua aende wapi munatesa batoto mama mama munatesa batoto benu baba, ya basichana utona pre bwana analamuka anasema ai mbona unanuka munajua apre ile kukutana kuchanga mwili bwana na bibi munajua pre ile nini njoo natokaka kule. Amujue kufundisha batoto. Munashindwa kufundisha. Mama ibele mozana ba probleme wana. Ukumona mobali na mwasi na mobali na ye. Fii mwana na yo. Ao na ulobaka biso ba jen fie. Apre kubima na mobali. Fie ayebite. Apre kubima na mobali na ngana kusala ni. Omona mwana mwasi mwasusu apre mobali. Apre kusilisa na kochimo lana. Alifia azui na ye mobali abimikati na ye. Alifia lali namba mai wana nyoso na makolo na ye. Ba mama mokanga ba sekre moko pona kuyebi sabana. Na tongo mobali akotele mabwa komo finga mwana na yo. Obimisaka solo. Osala kaboe. Pote obomela ye eloko moko. Oko yoka munoko na yo kilo pote webisa mwana na yo. Apre kubimana mobali mwana mwasi asala kaboe. Asala kaboe. Asala kaboe. Ba mama na biso moko boma biso makasi. Ozana mwana noya mwasi bandako tangi saye deja na ndako. Nine kozanga bino ba para na biso moko tia biso na ba erreur. Okomona mobali ako moko finga ne mwasi. A ozanga tukono ko ibisa mama ndenge nini. Na ko kasuni na obanda ndenge nini. Pote na ibisa mama na ngai. Na ubanda ndenge nini fia koka soni. Pona nini ozanga kwebisa mwana na yo. Apre kubima na mobali. Elingoza la na boye. Osala boye. Okumona preko chimola na wana pe. Mwana zui na ye. Alali kaka na mai wana na kati ya makolo. Ale. Na tongo ele mobali. Ayebi pete soki wane za supu nebi. Mina loketo na ye. Nda kunyoso esali solo. Alali na ebongo, apre susu soki mobali ayeko senga e, amela mai mususu, amela mwa dongo dongo na e mususu, mwana mwasa za ubimisa susu solo, ti mobali akomo kwa ngazolo. Pona nine za bino bapara na biso mochaka biso na erer.
Momoni za ba fie na bino makambo te. Yango ngale ki na bino na loba ki te na otika ba jen fie te. Na basi mousousu pe ba bala ba ye ba makambo te. Eza ba fie bele ba ebi makambo te. Na lobi te lingi na ako kabola na bino. Oyo na ebi ndambo ba jen fie mousousu pe ba zwa yango. Ba mama mingi muna ficha batoto. A lot of women, you keep the secret, big secret from your children. After to finish jiggy jiggy with the husband, what he can do, how he's gonna clean. How he's gonna clean herself. Oh my God, I don't know how I can say with English, Jesus Christ. You guys, you know, it's very heavy. I'm not gonna say that. You guys, you need to understand how I'm gonna talk. I'm not gonna say this bad word and the English. No, I can't. I'm gonna say something that you guys need to understand. After to finish jiggy jiggy, mama, you need to teach your daughter. After to finish jiggy jiggy, you guys, you know, jiggy jiggy is what? Husband with a wife in the room. After when the husband finish, what your daughter can do to clean herself. A lot, mother, you keep the secret from your children. It's not good. The man is gonna go outside. Oh, my wife smell. My wife is like this. Because it's your fault, you are my, you mother. It's fault. It's your fault, mama. Because you don't open your secret to tell your daughter. Mama huja fungula sekre ile kuambia mtoto wako. Utaona mwanaume kunatoka pale, apre kukutanisha mwili yake na mke yake. Mwanamke ajue kama fanye nini. Ni maprobleme yenu mazazi yetu, munatuficha masekre. Apre kuchanga mwili na bibi na bwana, mwanamke anafanyaka na muna gani. Jua apre mwanaume kama natoka kumwili ya mwanamke, inataka mwanamke afanye na muna gani. Apre soki mwasi na mbali basili si. Ndenge nini mwana mwasi uko kosala, ozwa nini, ozwa nini, ozwa nini. Ba mama na biso mbombela biso basekre po na nini. Moko tindi kabiso na balibala toke ndo bala ba mama. Mokanga ba sekre mosusu. Moko kako webi sabana te pona nini. Muna chaka funga ma sekre ba mama. Kuonesha mtoto wako mwanamuke. Apre kumaliza. Kati mamboga mkumbuke kati mamboga ni nini. Ni mapenzi ya nyumbani, mapenzi ya shambre. Wakati mwanamuke na bwana banendaka kuchanga mwili. Wa apre kumaliza. Mwanamuke atafanya nini. Ikuna bafie ba mingi abajui. Sio kosa bali bafie, ni nye bazazi yetu ndio munachia bali batoto bakuwe ndani ya maerreur. Bakuwe na ile maproblemu, utaona mwanamke analala na ile mai ya bwana ndani ya mugulu inatosha harufu, shambre inakuwa harufu, mwanaume anakuwa nakutukania mtoto, mtoto anatosha harufu. Sio fote ya mtoto wako, ni fote yako wewe mzazi. Mwache ile kitu ya kishenzi ile ya zamani kukuwa na ficha batoto. Lakini nilisema hapa niko juu yenu, ndakuwa naonesha kama kinywe niko mzito, mkuwa mnanikonekte, mnanitafuta, mie ndakuwa naonesha binye minajua ni share na batoto wenu. Apre, umona mwana abimi kokuta ni sanzoto nena mwana na mobali na ye. Apre wana ayebite soki asala ndenge nini, alali na bamai wana nyoso mbali na kacha makolo. Na tongo shambre komu kolumba, ye moko akomi kolumba, mumbali akomi kofinga ye, oko bimisa solo, unatosha harufu. Bwana jue kama ni ile njo yake njo natia mwanamuke, mwasi, ayebite soki, mai na ye wanande kosala mwana mwasi wana ako bimisa sekre. Pona nini, yo mama ozanga kuhibisa mwana na yo, mama unasaka shindwa kuambia mtoto wako. Mami, you keep secret from your daughter, before to finish jigi jigi, what your daughter can do. To clean herself, to make her body again to look very fresh. Today, I came again to show my sister. My mother is a lot mother too. Is a lot woman they don't know. Is a lot girl they don't know. Today, I say I need to share with you guys. I need to help you. Just you see, today, I came to show you. I want to share with my beautiful sister. Because I don't want men to go around to say you smell. You do like this after jiggy jiggy. No. That's you see today, I want to share with you guys. Because there's a lot of men, they go around you guys. They go around you, a wife. Oh, my wife smell. After jiggy jiggy, my wife smell. I'm here about you guys to help you. Because your mother was keep a lot secret from you. You don't know what you can do. You don't know how to finish jiggy jiggy, how you gonna clean yourself. You don't know.
Just today I came to show you. Leo nakia kubaonesha. After kumaliza makutano machangu ya bibi na bwana mwili. Apre kumaliza mwanamke anafanyaga na muna gani. Leo nimekuya. Nimekuya kubaonesha. Haiko nye bastiana. Ni mama yetu bazazi betu. Bana tutiaka muhele rere. Bana tuficha mambo bana sikia haya. Lakini mie dadenu nilisema tu. Niko juu yenu hapa. Inataka nishe na nye. Njo muna nyona leo niko mbele yenu tena. Njo hivi leo mimi nakia kubaonesha ba mama na ngai mocha kabisa na erere omona mwana na yoa mwasi mbali ako finga ye solo apre kombusi sanzo toneza bimsa solo eza foti ya mwana wanake eza foti no mama poto yoka kasoni uko banda ninge nini kuibisa mwana na yo ta mususu yopo weba kite omona mbali akindaka kaka kufinga mwana na yo weba kate yopo weba mama no pe ayebisa yote yopo bota kaka bwana bongo oeba kate apre ko bafie bele ba ebite apre ko bimana mbali akokosala nini pote nzoto na ye ebi mali susu solo bi lelo nga ser na bino na ke ko moni sabino lisusu moebi apre kutoka na mwanaume minenda kubaonesha apre kutoka na mwanaume wakati mnamaliza supu mwanamke anakuaga na ima esume. Unaona? Inataka ukwe na ye sume ata 50, ata 30, ata 40. Kadiri tu ya pesa zako. Apre kuchanga mwili na bwana yako. Mwanamuke anakuaga na isume mbili. Hapa nilisema niko juu na kuna maneno haya. Tunachoka 2020 babwana balichamba bafie. Hii 2020 ni kasema niko juu yenu ni mnenda kubaonesha. 2020 ba mibali ba finga kiba na basi. Lelo na lobina zaka pona bino na keko share na bino na moni sabino. Apre ko bima na mobali, liboso na no kendo kuta na mobali mwana mwasi azalaka na mwana mwasi azalaka na baisumea muke muke. Oyebi na ko kendo sangisa nzoto na ngana mobali na ngai. Elingoza na baisume oyo. I came to show a lot girl. Before to go to do jig jig with your husband, you need to have this towel. Every woman, you need to have this 40, 30, 20 to your room, clean, white. You can have any color. I don't know what color you like. You can have any colors. You can have any colors. You need to have towel. Me, my favorite one is white. Any person, every one person, you have a favor color. Kila mwanamuke anakuaga na favor color yake. Alakini mwanamuke msafi inapendaka kue na isume. Anyway, color yote inapendo kue nao, alakini ukue na maisume. Kulere nyoso oyo, apriko sangsanzoto ya mwanamuasi na mbali, esume elingoza la nango, ya ngonga ser na bino na yeko moni sabino, mwana mwasi nyoso, liboswa kwa sangisanzoto mbali na mwasi, elingoza la na esume oyo. Ngana lobaki na zapo na bino. Na ubombe loko mwakote, bamibali ba fingi ba na basi ebele solo solo, apre ko chimo la na solo anzoto. Mwana muke, mwasi nyoso, oza la na esume oyo. Apre ko sisa supu. Mobali no era mo meli supu na bino moko prendre kaka ba terme na ngapote bana na biso mingi balanda ka ba video na biso après mobali soki asili siko mela supu mama zala na de esume na yo après mobali ko silisa moko ezapo na yo okangia ngomba la moko na sia makolo na yo ande moko ozwi nini opangusi yango jona yo pangusi mobali no bien mama kotika kate mobala lala na solo na nzoto opangusi mobali no bien na esume na yo yo moko ozana mosusu wana osio pangusi zala na 4 esume ero kokindo mela supu ya papa ero kokindo sepela na papa wakati kunenda kukutana na bwana yako unakuwa na esume mbili wakati mwanaume amemaliza unakamata esume moya unafunga ndani ya mgulu yako unakamata esume moya unaenda unapanguza bwana yako mzuri apre pale unaenda ku toilet unakamata tena esume ingine
Unaenda sasa ku toilette unakamata sume, unatia mai, après unakia na ile sume, unapanguza mwanaume wako mzuri, unapanguza pale ku ile ile papa mwenye anakuweka kubunyumba, unapanguza président, unapanguza président mzuri sana, unakamata unapanguza président mko prendre président jo ni nini? Ni kachima mboga ya baba. Ni mundizi ya makenge ya mwanaume. Sio vile unapanguza ule nani makenge, unapanguza ile ndizi ya unayua ndizi makenge ndio namuitaka presida ya bababa. Unapanguza mume wako mzuri, unaacha chaka mama ya kifukutu, si mwanaume bampanguza yake na maya baridi. Unakamata ile maya mama ya moya kifukutu, unapanguza mwanaume yako, bwana yako pia unapanguza, ale bwana sasa analala. Wewe peke yako mama, huku unaisumia unashafunga ile maji sikuanguke kumgulu. Unakamata unaenda kutoalete mwanamke alalake na rufu ya maji ya bwana kumgulu. Unaenda kutoalete unajitawaza. Unajitawaza bie. Ale, unatoka kule, unakamata tena esume, njomi nasamaka mwanamke kwa tena sume sekanti. Unakamata tena ile sume, unapanguza mai katikati ya mgulu yako, bie. Mama, pale utenga tena unalala, hautakuwa na rufu ya sana. Hautakuwa na rufu ya sana. Pale bwanako naye iko propre analala bie. Lelo na bandaki iko loba, na loba kinaza au na usangisa, trois langages, molanda video oyu. Mama, après kokutana na mobali, ero sili si kokutana na mobali na yo, elingoza la naisume e mibale. Ero za naisume mibale. Ere papa kaka bimi ale moko makutu na kacha makolo. Ale oyo pangusi na ngo papa. Opangusi drapeau ya papa, opangusi drapeau ya papa, opangusi président, bien moko prendre président de nini, président de oyo sala ka biso to fanda na libala, bo pikiliki bokundu bwa mobali. O pangusi mobali non bien yo moko kena na toilette okio sokoli kuna o sokoli kati ya msuni o sokoli kati ya mbembe o sokoli yango bien o zwe soumé ngwana na lobaka mwana mwase lingaza na isoumé ata 50 ero sili si bongo o zwi ero o pangusi papa o sili si ko pangusa papa o zwi susu isoumé mosusu bande konanga ya basi okio tia ngona mai ya kamwa jet o zwi mai o yeli susu na wana osio pangusi papa ne isoumé liboso après ko sili sa ko chimolana o zwi pangusi nano mbali na ona liboso après o zwi susu isoumé mosusu ya pembe ozu okio o tiango na mai après o lekisango na président papa o lekisango na makemba papa wana pangusi président o esala ko fanda na libala wana o pangusi mobali na yo bien après ko kuta na wana pote na olo baba terme ya bêtise de teba na balandaka o pangusi papa malamu papa lali yo sikona esumeno ya liboso tiaki na kati ya makolo oke na toileti o zwi mai mama o beti kuna o sokoli bien o zwi lisusu esumemo susu o pangusi na kati ya makolo na yo bien ero pangusi wana mama okendo lala. Chambre non jamais ko bimisaka solo. Chambre jamais ko lumbaka. O eza biloko lelo na eko shea na bino, pote za ba pare bele ba moni sabana na bangwa ya basite. Bana mwana noya mwasi, akena na libala, ae bagate ko pangusa mobali, apre ko kuta nsara nzoto na mobali, ae bagate ko pangusa mobali, akolala na mai wana kacha makolo, solo eko bima, mobali akomo finga ye, mwana na, mwasi nanga lumbaga solo, ae bite apre ko mela supu wana, supu wana pe bimisa mwa solo muke, o mwana mwasi, pote za pena basio ba yebi, eza pena basio ba yebite. O mwana mwasi alali na ngoli susu. Ere mbali ya kwa senga lisusu ale. Ye wana lisusu apanza lisusu ko solo. Wane sali nda kwe komi solo mbali ya kumoyo kayo solo. Yango wana nga ser na bino na kota kilelo. Pona kumoni sabino esume eza ya kusunga bino. Na ya kusunga bino kumoni sabino biloko oyo. Mama ero kusala mbali no bongo. Yo kanisi mbali no aokima. Aokende wapi.
Yo za wana okiparata opangisa mbali te. Apre ko mela supu. Apre ko chimolana. Uzakatala makanisi wana te. Bapangisa mbali bo. Yango ngali susu mwana mungala na lubaki nazali kolona bino. Naza pona bino. Na mwoni sabo. Oye mwazanga kiko mwoni sabana na bino. Na yana mwoni sabino. Pote ezapena ba mama mususu. Ba yebi angote. Ezapena ba mama mususu. Ba yebi bayo kakasoni pona koyebi sabana. Mochaka ba video na ngai. Bana bala ndakango. Liboso era linga kende libala. Ayeba kango kobima na video na ngai. Bafie mingi, ba mama bana baficha. Njoo leo nilisema niko tu juu yenu, mimi nakuja kubaonesha. Utona unaacha mwanamke na mwanamke mzima analala na ile harufu ndani ya mgulu. Bwana tena wakacha tamulomba, harufu tena inaongezeka juu ya harufu. Juu ya nini? Iko na bazazi ba mingi banyaba jue, iko vile na bazazi banyeba najua. Njoo iko na banyeba bajue na banyeba najua. Bana shaka shindwa nini kuambia batoto. Njoo leo nilikuja kubambia, apre kutoka na mwanaume, unakwaga nesume. Ine. Moya kati bwana natoka, unajifunga ndani na mgulu, moyo unampanguza. Unaenda tena na nyingine mtoalete unachia maya kifukutu, unapanguza bwana yako mzuri. Bwana talala utasikia harufu. Wewe peke yako unaingia kutoalete, unajisukula kule mzuri, kati mamboga kule na sukula mzuri, utalala fresh mama. Mwili yako itakuwa harufu, na shambra itakuwa harufu. Na kuna siku bwana atakwambia unanuka sana. Apre kuchimula mboga. After to do jigi jigi, women, you need to have three, you need to have like four towels. After jigi jigi, when your husband finish, this one to clean with your husband, this one is for yourself. When your husband finish, you go, you put this one inside your legs. And this one, you clean with papa, you clean plantain for papa, very nice, you clean plantain for papa, nice. You take another towel again. You go, you put shed, you put like a home water. You came, you clean your husband very good to make your husband to sleep very fresh. When he's gonna ask you again, papa is very fresh, the body is very fresh. Yourself, after you go to the toilet again, you clean yourself there to the your body there, your eye plane then. You clean a good, you take another towel again, you clean yourself. Because anytime when you go to sleep again, when your husband asks you soup, your husband can drink again fresh soup. You are not bring bad smell. You know when you don't clean yourself, my sister. Every woman, when you don't clean yourself, man is gonna say smell so stinky, and there's no you, it's the water. He's gonna say smell bad, because your mother keep you this secret to tell you. He keep big secrets to tell you after jigi jigi, you need to clean yourself to make your body to smell again fresh, to look your body to look again fresh, because when your husband is gonna need another jigi jigi, you can give and you have a nice fresh, you are not smelling bad. Because when you don't clean yourself and the papa came there, you're gonna be just patokotolokola like okra and you're gonna smell so bad. That's me today. I came to show you. Apre, soko zangi kwa mwoni samwana na yo. Yangonga na lobaki na zali liboso na bino, na yeli susu, pona kumwoni sabino, ba sekre oyo mbombe la bana, pote ba jeni fie ebele ba ebele loko wanate, na lobi, na ede bango, na salisa bango, apre ko silisa, komela supu, mwana mwasi nyo soko zanga isumete mama, koza aba mama na biso pe ebele ba ebele angote. Yangonga mwana mungala na kota kina mwoni sabino, ezata koloba mwana mungala te pote zape na bangala ebele ba ebite. Yango na lubaki na zapo na bino, ba oye bako kakate ko ibi sabana na bango, ere bako kende mankwela, bako kende kubala, ba mama momoni sabana, ozui vidona ngo cheli mwana landa. Awa na koloba 3 langaji. Mama, wakati unasha maliza kukunya supu, unapanguza, unasukula huku chini, unasukula mzuri, mwanaume atakutuka na karufu. Wewe pale kama unamaliza kukunya supu ya bwanako, kukutana na bwanako, kukutana nini mapenzi ile ya bibi na bwana kukitanda. Unalala na ile harufu, unalala na ile maya bwana ndani ya mgulu, wakati bwana atakia kulomba tena, harufu ya nguvu nje kunatoka. Leo nilisema tu niko juu yenu na kia kushare. Mwende mununue maisume ya mingi dada yangu, apre kutoka na mwanamke, mwanaume, ujipanguze, apre kutoka na unaenda unajisukula wewe peke yako, unajitawaza mzuri sana na maji. Wakati mwanaume takia kulomba, mwili yako iko freshi. Nilisema niko juu yenu, tutashare kidogo kidogo nyemi najua.
Musisikie haya. Mushie hii mavideo, mutumiane, tumiane. Hivi tusaidie kubunyumba. Na mie niko bibi ya bunyumba. Nikasema jua ni minajua kitu mingi. Na nisibaonesha, nisema niko juyenu. Tukue tunaoneshana. Kama mwanaume alikuwa na kutukana kaya sana. Hii mwaka mwanaume asikuwa na kutukana. Kama mobile abando finga yo ebele. Mobile abando lobobi misaka solo lelo. Na hili susu. Pona kumoni sabino. Ba mamo ba yebi na ba uwe ba yebite. Na yuko mwoni sabino. Pote mobile 2020. Afingo ebele te. I came to share with you guys about the towels, how to finish soup, to drink soup with papa. You need to clean yourself. Because when your husband asks you another soup, your body can be fresh down there. Your men too can be fresh. I love you guys. Share my video for everyone. Share. You guys buy a lot of towel, keep it to your room. Before to do jiggy jiggy, you need to have this towel. I'm gonna share with you a lot. Thank you for everyone. When you watch my video, share and like and subscribe. Muyoyote motonyoswa kumono video kabola yango share yango après kosilisa kokutana na mobali na yo pangu sanzo tono mama sokola na se na yo ezala fresh er papa kosenga lisusu solo mabe ko bimate solo kitoko nde ko bima solo mabe kendo sokoli opangu si bien mama yote umukwe na taulo mwasi nyoso zala na baisume 30 40 50 tiango na ndako na linga kabino ya tro moto nyoso amona video na ngaka bola tela ba jeune fie na bino balanda na bandaku soko za kilo pona koibisa mwana na yo tela mwana no video na nga alanda na lobaki na za pona bino ba mama ebele ba kukakate koibisa bana ngali susu seri na bino na za awa pona koibisa bino na linga kabino ya tro bye.